odinga. Mko tayari? Tayari. Na si tunaraha sana kwa ujio wetu Lamu, twakuombe. Hongera wetu Raila, kweli ni mchapa kazi. Tunakaribisha hapa. Kesho mashairi mazuri zaidi. Tunataka chama chetu kiwe na nguvu. Nataka niwahakikishie watu wa Lamu kule tuko kwa ODM, tuko katika mrengo wa Simio na lengo letu ni kuona ya kwamba chama chetu kiwe na nguvu ili kifika mwaka wa 2027 basi tuko tayari kuchukua serikali kutoka kwa bwana Ruto. Usajili utakuwa mkubwa sana. Tulipofanya usajili 2017 Lamu ilikuwa ya kwanza, kisha ikaja kuwa ya tatu. Lakini safari hii tutarudi kuchukua kikombe chetu cha kwanza. Kwa sababu tunataka mzee aje atupe kikombe chetu ndani ya ofisi ya ODM Lamu, ambayo ofisi ile imepati, tuko kwenye ofisi ambayo iko na miaka 200. Jumba lenyewe ni la miaka miangapi? 200. Nimekuja kusikia kwa watu yetu na vile vile kushirikiana na wao kwa mambo ya mpango ya maendeleo. Najua kwa mfano kuna eneo moja hapa ambaye kumekuwa na shida kubwa sana ya maji. Na watu wetu wamefanya juhudi na kaweza kuleta maji kule upande wa Shela. Manda. Na mimi nitaenda huko kesho kwenda kufungua hiyo mradi kirasmi. Na kutoa shukrani kwa hawa watu wetu kwa juhudi yao binafsi. Na vile vile kuhimiza serikali ishauriane na watu wetu na kuleta maendeleo eneo hii ya Lamu. Sababu nyingine mimi nileta hapa bila unavijua, tulianza rasmi hii harakati ya kusajilisha watu kwa chama chetu cha ODM. Hii ni kitu tunafanya kila baada ya miaka mitano. Na sasa tumeanza. Tayari nimekuwa katika mkoa wa Nyanza. Tumemaliza Nyanza na vile vile mkoa wa Magharibi, tumemaliza juzi. Sasa tumekuja Pwani. Na Pwani tutaanza hapa na Lamu. Kishukuru tutakuwa kule Tana River. Alafu ni mtondo siku ile nyingine tutafuata tutakuwa Kilifi. Tuko Kilifi siku ya Alhamisi tutakuwa Kwale. Kisha siku ya Ijumaa tutakuwa Taita Taveta. Alafu Jumamosi tutamaliza na Mombasa. Hiyo ni mpango vile tumepanga. Kesho pia tunakwenda kushuhudia si kwa lingine bali kwa maendeleo ya kuleta maji kwa wakazi wa Manda kwa ujumla. Baba tuko naye pamoja na kuhakikisha kwamba registration imepiga bar up to the numbers and level required.